ni uparanya. Almost paranya. Hiyo ni uparanya. Hey. Number 5. Hey. Simba Arati. Hey. Hiyo ni 5. Defender. Hiyo ni 5. Last man. Haya. Hey. Number 6 mwenye ukatikati. Hey. Opio Wandai. Opio Wandai. Anapiga deep 6. Opio Wandai. Kama wewe hautakuwa. Hakuna bo. Lakini Raila atakuwa. Atakuwa kwa debe na hako. Kama atakuwa sisi tutampigia tukura. Utapiga nani? Unapiga hata. Omosh, Omosh, kuwa mtu wako na reasonable bwana. Hakuna, Raila atakuwa bwana. Wewe sasa utapiga kwa hewa na yuko. Yaani hewa lakini Raila atakuwa. Wewe kichwa yako ni mbaya mbona? Hata kwa debe baba ameshaenda ameenda. Ameenda wapi? Ameenda yeye. Raila ameenda kimwili lakini kiroho. Omosh, Raila bado kuja hapa basi leo hii. Leo hii. Hebu songa. Tutampiga kiroho. Nataka ni reason Omosh. Tutampiga kiroho. Nataka ni reason Omosh. Na wale wataangalia hii clip wa reason. Soma clip, sikia kitu nasema, alafu tuwe kome. Waje kujitetea. Omosh, siko mbaya. Omosh, waje kukuja na thorax. It's okay. Unasikia? Waje kuja na thorax. Omosh anasema baba atakuwa kwa debe. Yeah. Na baba Lewi, ameshashinda, yani siasa ya Kenya ameachana naye. Juu, ako kwa klasi ingine. Nimekuambia. Baba unaenda AU, Omosh. Na unasema atakuwa kwa debe. Raila Odinga anaenda AU, kiro. Kirama kimwili. Kimwili. Anaenda kimwili. Kimwili. Lakini kiroho ako wapi? Yeye ako Kenya. Ako Kenya. Na sisi kama watu wa kiroho. Atakuwa kwa nini kiroho? Atakuwa kwa nini kirama kimwili? Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga. Hey. Baba ako AU. Kimwili. Kimwili. Lakini kiroho. Hey. Raila anakuwa kwa ballot. Kwa ballot. Na pale kwa ballot utaandika Raila kwa ballot kwa kiroho ama utaandika kwa nini? Tutaandika tutaandika Raila Amolo Odinga. President hey. 2027 hey. Kiro Kiro hey. Kiro Omosh ni TikTok bwana wewe ni bwana na make sense bwana ongea kitu na make sense bwana waje kusema ati kiro kiro gani umejua kuna mzee ku nyumbani uta confuse mzee hey. Baba ako Ethiopia kabisa ako Addis Ababa wewe unatoka Migori from Migori hadi Nairobi na gari Raila Amolo Odinga ako Ethiopia wewe upewe pesa panda bus Raila Amolo Odinga aingie kwa ndege nani rafiki Nairobi mbele nasema waje ku compare ndege sema sema hivi waje ku compare ndege na gari sema umetoka Migori umepanda gari umetoka Ethiopia umepanda gari yeah. Nani atafika Nairobi ya kwanza nani atafika ni mtu wa Migori atafika hakuna bwana sasa Omosh kitu nimesema gari sio ndege na kitu ukumbuke Raila Amolo Odinga ni engineer Ulisema anaweza fanya engineering. Nasema hivi. Omondi. Omondi. Bwana unajua Raila. Omondi una Raila tunajua Raila. Vile umesapiga. Vile umesapiga. Sijakataa. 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 Baba ni engineer. Anaweza kuwa engineer ya siasa, anaweza kuwa engineer ya gari, engineer ya ndege. Baada za kuwa hiyo. Raila ni engineer. Lakini Omondi kitu jue. Paka hii. Tukubali. Omondi umejua siasa. Tukubali baba ameenda. Baba ameenda. Acha ningoje sadi yangu. Ah, hiyo kikosa dafu. Nilikuwa nakupangia siku nyingine. Lakini Omosh, Omosh amesema, Omosh amesema anauliza. Nyamaza. Omosh amesema Omosh. Omosh amesema kwa ile siku nyingine tuko na Oparanyang kama kama striker. Na hii squad ingine wako na Joe kama striker. Alafu katikati wanapiga na Babu Owino mwenyewe ndiye anapiga deep. Nyamaza tu. Wacha kupanga. Nyamaza tu. Panga yeye. Wacha tu. Panga ya Oparanya. Wewe nyamaza tu. Wacha nipange ya Joe. Nyamaza tu sawa. Panga ya Oparanya. Wewe nyamaza basi niongee. Usipange sisi. Nyamaza. Nyamaza. Deep uko na deep kupanda na kushuka. Eh, hey, deep 6. Aendi uko na kijana mdogo. Uko na Babu Owino. Babu Owino. Alafu pande ingine, deep 6 wako na Simba Raji. Simba Raji. Unaona? Sasa umejua hapo deep 6, hapo siwezi ongea mingi sana. Hao ma players wote ni wazuri. Alafu kufika hapa roundi. Hapa namba 5 wako na huyu kijana seneta wa Nairobi anaitwa Edwin Sifuna. Alafu pale hapo wako na Adama Lekuna, alafu pale. Alafu pale Timjo. Alafu pale namba 8. Pale namba 8 wako na Opio Wandai. Opio Wandai. Ukirudi pande hii. Ukirudi pande hii namba 8 mwenyewe hapa wako na huyu mama. Sijui anaitwa mama mgani. Hakuna mama. Ah uko na mama wewe. Uko na mama hapo. Hii kila tutaki mama sasa. Kuna mama anatoka huko. Sasa Omosh mimi nataka kuongea kama player. Mimi ninacheza ball. Ball ukienda
Usiangalie timu ni weak. Ball ni akili. Hakuna. No, no. Ball ni akili. Hakuna. Kumbuka game Chelsea walicheza against Barcelona 2012. Akina Messi walikuwa pale na tulikuwa na akina Didier Drogba. Walikuwa wanacheza defensive game. Juu, Omosh amesha sema, akina pia wandai wako weak. Lakini, kwa ball, ukijua timu yako iko weak. Unaombanga tu Mungu peke yako. Unaomba Mungu unisaidie. Unaona? Wewe utakuja kujua timu yako iko sawa. Lakini Omosh kitujue hii ni ball. Niulize niite 1 hour. 1 hour. Yes. Ball inaweza kuwa na counter attack. Yes. Ball unaweza pata injury kabla mechi. Sijakwambia ref ni nani. Ref acha tu. Tulia. Ball unaweza kuwa na counter attack. It's okay. Lakini mimi naweza sema namwambia waloya tu. Hiyo kikosi yako mimi nitarudi ukianza kuongea kikosi tapanga baadaye. Nataka kumwambia waloya. Waloya Oparanyang ni mtoto wenu. Waluya wote wa support Oparanya. Nuru Kanga mwenyewe. Nasema Nuru Kanga. Nataka kumwambia Nuru Kanga. Mimi kama wewe unapiga politics, angalianga mbele. Okanga aache mambo ya kupiga Oparanya. Oparanyang akona msimamo na Oparanyang akona sauti Kakamega kuliko Kanga. Unasikia hapo? Nataka kumwambia kama nataka kukua MCA 2027. Omosh amesema wako na team. Na kama wako na team, mbona hii team inakuja? Kama Raila ameshatangaza nene hiyo. Mbona hii team inakuja? Sababu gani team imekuja? Sababu gani anataka kuachia ODM watu wawili? Unaona ubaya yetu ni kitu moja. Lazima tukubali. Baba alisema yeye mwenyewe ataenda huko. Lakini inchi yako hata ukienda lazima upende inchi yako. Juu hapo nilizaliwa na huko ndio utasiko. Unaona? Siku yake akisamaliza atasiku hapa. Lakini ile akienda ni sababu. Lazima tujue. Baba baende ni sababu. Tutafanya aje kama watu wazimio. Unaona? Tutatoa nani kama watu wazimio? Wewe unaongea mambo ya azimio. Wewe nyamaza. Azimio tumezika. Azimio hata kama umezika bado iko pale. Bado iko pale imeandikwa azimio. Na hata kama ikizikwa. Sasa ukiongea mambo ya azimio sell. Hakuna noma. Mimi wacha wakuje wanishike lakini. Omondi, Omondi umejua ubaya yenu ni moja. Mimi nataka ukirison. Wande mtapelekwa kwa interview. Kama ile ya Radio Jambo. Rison kama mwanaume sasa kama politiki. Convince watu. Mwambie watu mimi ni hivi na hivi na hivi. Ndio nataka kusema sasa hivi. Naenda kufanya hivi na hivi na hivi. Timu yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wewe unasema una insist Baba ataudi kusimama. Na baba akifaulu. Akifaulu anaenda watafanya election next year. Si mwezi wangapi? Hiyo haki. Hiyo haki. Atafaulu. Hiyo akitoa. Baba anafaulu. Umejua ubaya wetu ni moja. Akitoa. Ubaya wetu kama fans wa Raila ni moja. Sema ubaya. Tuna ubaya yako. Omosh umejua kupiga kura last time. Bwana nilipiga kura bwana. Kuja mama. Ubaya wetu ni moja. Sema ubaya yako. Ubaya wetu ni moja. Yako. Unapata kama mtu. Omosh wewe unakaa kama mtu. Una wewe bado bibi hajasaa unjua hata kama atasaa nyoka. Unasema bibi ameza na unjua atasaa nyoka. Nasema wewe kitambuzali usioona binadamu anatembea na mguu mbili amezaa nyoka. Ai, ujawaiona hata bunda. Hakuna bwana. Omosh tembea uone. Kenya gani? Ai. Maybe Kenya ya William Samoei Ruto inaweza kuwa. Lakini ya Kibaki sikuona. Ya Moi sikuona. Ya Uhuru sijaona mwenyewe. Sijaona. Effect of family plan. Kwenda huko. Sasa unaona umeanza mambo ya kunisukuma. Nionge. Ndiye nasema hivi, nikibaliza. Nataka nipange timu yetu. Hiyo kitu ndio. Panga ni sawa, timu yako. Sawa. Na niko hapa siendi mahali. Usionge. Eh. Na nitaongea. Leo niko na wewe. Barada mimi unisikie dini yangu. Mimi sikusikie. Niko na hakika kutafuta change 1000 ni ngumu. Omosh wako hawa jina wako naye kubwa. Lakini jaribu kukuja tu. Jaribu kukuja tu Migori. Ukiingia tu pale. Stadium iko. Sasa ndiye gavana yao aliona kama ni kubaya wacha wajenge stadium. Gavana yenu ni nani? Aye, gavana ni Ochila yako yule ni Migori. Alafu jirani pale niko na mama mwenyewe. Sasa mama nikulie. Huyo mama anaweza kuja kwa balcony. Wacha kujoa lakini development yeye na mamoja. Anaweza kujoa kwa balcony. Ikikuja vibaya anakojoa. Ikikuja vibaya anakojoa. Support ni hapo. Sawa, sawa. Asante sana mimi Omosh ya kababa natoka Siaya. Siaya kababa. Kababa. Wajaluo original. Sisi ndio wajaluo original. Wale penye wacha nikwambie. Maendeleo inaanza Siaya. Uko na nini? Maendeleo inaanza Siaya. Kitambo
ilikuwa na shida kidogo. Lakini sasa hivi kuna governor mchapa kazi. Na Siaya tulikuwa na wabunge watano. Wawili, tuseme niseme tu watatu wakatereza kidogo. Tuko na pia Wandai anafanya kazi. Tuko na Otiende Amolo anafanya kazi. Tuko na huyu kipara anaitwa nani? Elisha. Wewe. Usiye usiwahi ita jina ya Elisha penye kuna watu. Siaya. Usiwahi. Wacha nitumie. Usijibutu. Usijibutu kuita jina ya Elisha Udhiambo penye kuna watu. Huyo MP yako huyo. MP wangu ni Utiende Amolo mchapakazi. So mimi siwezi ongea kwa mama. Siwezi ongea kwa uchila yako, hakuna kitu uchila yako anafanya. Mimi naongea, unasema Siaya akura roundabout. Ati tumeweka tires. Tire, si tire, tire. Sasa, ni tires ama tires? Tire ya gari. Unaongea, muda bana ongea. Tire, kuna tires. Hii ya watu wa mijengo wanatumia ama ni aje? Omosh, kuna tires. Tires ni nini? Tires ni nini? Omosh, kuna tires hii ya kujenga, ya kujenga naye nyumba. Nini? Nini? Ni kuna tires ya gari. Hiyo ndio umeweka pale. Na hiyo ya gari umeweka pale. Na hii ya kujenga naitwa aje? Tires. Hii ya gari naitwa aje? Hii kuna tire. Tire. Kuna tire. Na tire. Ni spell ama ni nini? Bado unasikia mnatoka Migori. Omosh anataka ni spell ama ni nini? Anapiga ona. So, umesema kuna tiles. Tile bwana Omosh. Ni mtu asiye anaongea. Kuna tiles. Ile ya kuweka kwa nyumba. Kwa nyumba. Tiles. Tiles. Na kuna tile ile ya gari. Ya gari hiyo. Umesikia vipi nimeita aje? Omosh hapa. Na bado ongea. Umeweka tire ya gari pale. Umeweka nini? Tire ya gari. Tire. Ya gari. Tire. Tire. Tire gani bwana? Bwana. Ni tire ya gari. Tire. Tire. Ongea. Ni tire. Omosh tumalize. Wewe enda unatusumbua. Kuti ongea. Umetoka wapi? Au ni watu wa Siaya? Kuti ongea. Ndio mwana. Bwana tumalize. Wewe naomba maliza hawa. Unabishana.